بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، حكمة له الشيخ شعراوي رحمة الله عليه. شيخ شعراوي، أنا سامع الذين يغترون بوجود الأسباب نقول لهم: اعبدوا واخشعوا لواهب الأسباب وخالقها. شيخ شراوي الله يرحمه، أنا سمع الذين يغترون بوجود الأسباب نقول لهم: اعبدوا واخشعوا لواهب الأسباب وخالقها. لما أنا من النهاية أنا أنبياء ولواته ولوات ولو تكبر نكو كانوشا واو كيوانبيا كنا من يزمونغو مابدوني وانا بينغا وانا كتا اكو ايها مميني مونغو اكو من يكبرتو كما ريبكو ابليس. هابا نسمع الذين يغترون بوجود الاسباب والي امو ونكونا غرور wanakuwa na majivuno, wale wanaodanganyika biwujudi asbab, kwa kuwepo sababu, kwamba kila kitu sababu yake ni hivi. Yani hawaamini kwamba Mwenyezi Mungu mwenye kutoa, mwenye hataa, anasema sababu yake ndio muhimu. Kama si mimi, kama si mimi, mimi ndio nilofanya hivi, mimi mimi mimi. Na haya yanatupeleka kuzingatia yale aliyosema Qarun katika surati Al-Qasas, alipoambia wache majivuno na kuringa na mwabudu mola wake na atoe kwa ajili ya mola wake. Akasema la, hichi changu sikitoi mimi. Qala innama utituhu ala ilmin indi, anasema haya yote haya nimeyapata mimi kutokana na ilmu yangu mwenyewe. Niweza kugeuza vitu vingine vikageuka dhahabu, ambayo hazina zake, funguo zake hazibebeki kwa uzito wake. Kif hazina yenyewe, awalam yalam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun man huwa ashaddu minhu quwa wa aktharu jam'a. Hajui kama Mwenyezi Mungu ameangamiza kabla yake karne baada karne, umma umma baada umma, walikuwa na nguvu zaidi na walikuwa na grupu na walikuwa wengi zaidi. Subhanaka ya Rabb. Na haya pia tupeleka kufikiria Firauni alivyojifanya Mungu, maanake kwamba kuona kwamba mimi nguvu hizi nimezipata kwa ajili ya uwezo na uhodari wangu na kwa ajili ya akili zangu nyingi, na kwa hivyo anataka kujifanya Mungu mtu kama alivyokuwa Firauni. Waqala Firaun ya ayuha almalau ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Enyi watu, anaambia mawaziri wake na wakubwa, anaambia ayuha almalau ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi simjui kwamba nyinyi mna ilah, mna mungu ghairi yangu mimi. Na mara nyingine akasema waqala ana rabbukum alaala, mimi ndo mola wenu mkubwa. Zote jeurisi kwa kupinga kumfata Mwenyezi Mungu hutaki, yanakupelekea kusema maneno kama haya. Na ndivyo Sheikh Shaarawy Allah arhamu anasema alladhina yaghtaruna biwujudi alasbab, anaona kwamba sababu ya ilmu yake na uhodari wake na fikra zake ndio iliyomfanya akaweza kutengeneza dhahabu kama Qarun. Kwa ilmu yake na uhodari wake na jitihada yake ndio iliyomfanya awe tajiri, ndio iliyomfanya mwenye power, ilomfanya hivi na hivi. La, hizi biwujudi alasbab, asbabu hizi mwenyewe Mwenyezi Mungu ndio alipanga. Huwa malik almulk, yeye anampa anayemtaka na mnyima mtakaye. Naam, na yeye mikononi mwake kheri tupo, ziko Mola subhanahu wa taala. Alladhina yaghtaruna biwujudi alasbab, wale wanaozuzuka na kuwa na kibri na kudanganyika na kujivuna na kutakabar biwujudi alasbab, kwa ajili ya nini?
kwa kutumia sababu mimi kama si mimi kama si mimi. Naam, naqulu lahum shasharaa, anasema ninawaambia watu hawa, ubudu mwabuduni, wakhshau na mcheni, mumwogope. Naam, nani liwahi bil asbab, yule mwenye kutoa mwenye kusababisha hizo sababu, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khaliqiha, na aliyeumba hizo asbab, asbab zimeumbwa na muumbaji yupo, na anachotaka kufanya anafanya. Wewe unafanya, kakupa ilmu, kakupa uwezo, kakupa fikra za kuweza kutekeleza jambo, ukajiona wewe bora kuliko wenzako, ukajifanya kama kondo, wewe ndio uliofanya, wewe ndio uliumba. La abada, subhanahu wa ta'ala amekumbeni, amekutengezeni, amefanya kila kitu ili nini? Ili mpate kumcha. Mwabuduni, na mumtii, na mtekeleze maamrisho yake na mjiepushe makatazo yake. Yatakikana khushuu lahu, hadha wahibu lasbab, hadha khaliqu lasbab, yeye ndio mwenye kutoa hizo sababu, yeye ndio aliyezumba hizo sababu. Bila shaka lazima aogopwe na kutiiwa watu wa mtii, kwa sababu yeye mkimshukuru ndio atakupenda zaidi. Haitaji mtu binadamu kufanya ghurur, la yaghtaru, mtu asifanye ghurur, asijivune na kuringa na kujiona yeye ndio yeye tu. La, wallahi, Mwenyezi Mungu amemtia katika mtihani mkubwa mtu kama huyo. Lakini kama atamwabudu Mwenyezi Mungu, bimaana atatekeleza maamrisho yake na akawa na khushuu, yani ucha na kuhofu na kumwogopa Allah, huyo wahibu lasbab, ndio mwenye kutoa sababu, basi mtu huyu Mwenyezi Mungu atamjalia katika watu wema sana. Mara kadha katika Qurani tunaambiwa kwamba nini, wama lhayatu dunia ila matau lghurur, maisha ya dunia ni starehe, starehe zenyewe za udanganyifu, na kudanganyifu wenyewe ndio huyo ghururi ya kujiona kwamba mimi ndio mimi, mimi ndio mwenye uwezo, ninafanya ninavyotaka. La, wallahi, sio wewe mwenye kufanya unavyotaka. Wewe umepewa hii, ulichopewa kwa ajili ya nini? Kuelekea kwa Mola wako kwa kumshukuru. Naam.